Inaitwa Bunge la Wananchi la Jakaranda. Asante sana member. Asante sana member, asante. Aya member kuja. Bunge leo itaendelea silent, amua iisha ndio itaisha. Hatutafunga 6:30. Endelea. Asante sana bwana speaker. Kwa majina ni Collins. Kaunti ya Bungoma. Mkaaji na Nairobi. Hakuruke. Point number one. Huyu mama anaitwa Kawira Mwangaza. Huyu mama vile alipita kura, alikuwa independent na akakimbia akaenda kwa Ruto. Wacha aende kabisa. Ukienda against Raila, hiyo ni laana alipata. Wacha asonge kabisa. Wamuimbiche na kwende na kwende. Uwezi ingia kwa ofisi ukijamaliza mwezi, unaambia bibi yako, yeye ndiye atakuwa kwa ofisi anafanya hii na hii. Unaambia dada yako ati akuwe askari wako. Kwani watu wengi wa Kenya watu wamesoma bana. Wacha huyo mama asonge na asonge kabisa tu. Tunataka kurudisha huyo mwenye alikuwa wa kwanza, kama ni wa kwanza huyo anaitwa nani? Bas. Wacha bas. Munya, Kiraitu Munya, Munya, not Kiraitu. Peter Munya, Kiraitu huyo amezeeka aende nyumbani. So Mwangaza asonge, tunataka kuleta Peter Munya hapo. Na tukirudi, hata naomba sana wavunjilia hiyo bunge mbali, turudi uchaguzi huko Meru. Na nitaenda kuchukua kati huko Meru, nipige kura huko. Kitu ya pili, nasikia mtu anasema ati Raila ni mwoga. My friend, unajua Raila? Akili ya Raila unaweza unganisha na Wakikuyu 200 na watoshe Raila Odinga. Hawawezi toshana na Raila akili ya, Raila. Unaweza unganisha Wakikuyu 200, Gachagua na wengine na Nyoro na wengine. Na watu tosha kwa akili ya mzee Raila. Huyo mjamaa hata si mzee. Miaka yake imesonga, lakini ni mtu ako na akili ya kutosha. Na uwezi niambia ati ni muoga. Muoga na mna gani? Alihurumia sababu hiyo mkutano ingekuwa Chakaranda, Uhuru Ruto angebaki peke yake huyo huko Nyayo. Sababu watu wote wangekuja Chakaranda. Si mwenye angeenda huko Nyayo ni mwenda wazimu na mlevi peke yake. Hakuna mtu angeenda huko Nyayo atakusikiza hii watu wakora wa hii watu wa Venezuela. Atakwambia nini? So Raila akikuja, sisi tunangoja akuja. Na mwenye hajaona Raila akiwa amepiga picha na Biden, mimi nimeona. Unitafuta ni kuonyesha picha Raila akiwa huko US. Ni kama amuna masimu, ni kama amujaona hiyo maneno, lakini mimi nimeiona. So Raila Odinga, baada ya kongangari ukisema muoga, muoga wewe peleka kwenye mama yako. Raila baada ya kongangari, hawezi ogopa hii, hakuna mtu anaogopa hii Kenya. So Raila the 6, yes. Hii mada ya Kashagwa hii, Kashagwa, mimi naona Kashagwa ni yule watu wenye walilaniwa na Moi. Huyo mtu kitambo walimwapisha hivi, amekuwa na sarakasi chungu zima. Oh, sijui yoje siasa, oh mzee, oh nini siasa, tulimaliza. Na tukamwambia wewe umeiba kura, wewe kalia kiti uongoze. Kila zako na vituko, sarakasi. Tunajua Ruto alimchagua sababu ya ile pesa aliiba 7 bilioni. Ilikuwa 4-7 bilioni. Alimchagua kwa sababu ya hiyo pesa yenye alikuwa ameiba asaidie UDA. Lakini sasa mimi naomba Ruto akitaka kurudi hata kukampeni tu 2027. Si ati arudi, Raila ndiye atakuwa president 2027. Lakini kukampeni tu aondoe Kashagwa. Hii katiba imetuumiza sana. Tungekuwa tumeshavuta Kashagwa mapema. Kuchagua katiba mpya hii ndiye imetusumbua. Na Kashagwa akolifa ikuwa deputy president wa Kenya. Afadhali wangechukua hata